Hii ndio national anthem, sawa? National anthem kila baa ina mapigo mangapi? Ina mapigo mangapi? Kila baa ina mapigo mawili. Kila baa ina mapigo manne. Yeah, asante sana. Kwa hiyo kama kila baa ina mapigo manne, tunaenda kupiga kuanzia mwanzo hadi wapi? Hadi mwisho. Huku tunahesabu moja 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 mbili kwa hadi pale mwishoni itakapoishia. Okay, twende. Okay.